kutoka pembe zote za dunia Inesam TV. Kutoka pembe zote za dunia Inesam TV. Karibu. Baadhi ya wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Azimio moja wa Kenya wameanza kushinikiza kuondolewa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC bwana Wafula Chebukati baada ya kumtangaza daktari William Samoei Ruto kuwa rais mteule. Hata hivyo, kumuondoa bwana Chebukati ofisini sio mchakato wa moja kwa moja, kwani unahitaji kuongozwa na kisheria kwa sababu analindwa na katiba ya Kenya. Kipengele cha 251(2) cha katiba kinaeleza kwamba mrengo ama mtu yeyote anayetaka kumuondoa mwenyekiti wa tume uchaguzi afisini anahitajika kuwasilisha malalamishi bungeni akifafanua msingi wa kutaka mchakato huo kuweza kutekelezwa. Baada ya hapo, bunge litafuatiwa na kuchunguza ombi hilo, na iwapo litaridhika na ushahidi uliowasilishwa, swala hilo litapelekwa moja kwa moja kwa rais kwa ajili ya kuzingatia na kufuatiwa kwa kanuni za katiba. Sheria hiyo pia inaeleza kwamba baada ya rais kuweza kupokea maombi hayo, atabuni jopo ambalo litakuwa na majukumu ya kuweza kumchunguza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC kuhusu tuhuma hizo ambazo ziliweza kuwasilishwa dhidi yake. Kubuni jopo ni kibarua kigumu, kwani hutumia muda mwingi pamoja na gharama nyingi kutokana na marupurupu yake. Pindi tu swala hilo litakapowasilishwa kwa jopo la pande mbili, hakuna tokeo la moja kwa moja linaloweza kuhakikishwa kwa sababu kifungu cha 205 kinasema kwamba jopo hilo linatakiwa kuwa na mtu ambaye amewahi kuwa jaji ama ni jaji wa mahakama ya juu atakayeweza kuteuliwa kama mwenyekiti. Angalau watu wawili ambao wana sifa za kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya juu na mjumbe mwingine mmoja ambaye ana sifa za kutathmini ukweli kuhusiana na sababu mahususi za kuondolewa kwa mwenyekiti kulingana na jinsi ambavyo sheria hiyo inaelekeza. Jopo hilo litakuwa na kibarua cha kuweza kuchunguza swala hilo na kuwasilisha ripoti yake pamoja na kutoa mapendekezo kwa rais ambaye atashughulikia swala hilo ndani ya mwezi mmoja. Wakati uchunguzi unaendelea, mwenyekiti wa tume uchaguzi na mipaka IEBC ataachishwa kazi kwa muda ambapo atakuwa anapokea nusu mshahara pamoja na marupurupu. Kwa ajili mwenyekiti wa tume uchaguzi na mipaka ni mchakato wa muda mrefu na inahusisha tume utumishi wa umma kutangaza nafasi hiyo. Mchakato huo unafuatiwa na kuorodheshwa kwa majina pamoja na mahojiano na uteuzi kuweza kufuata. Wakili wa katiba alisema kuwa hakuna uwezekano wa Chebukati kuweza kuondolewa mamlakani kwenye ofisi yake ya wenyekiti, na iwapo mahakama ya upeo itaamrisha uchaguzi uweze kurudiwa. Alisema hivyo kwa sababu ya muda wa kikatiba ambao umeweza kutolewa wa kufanya marudiano ya uchaguzi ni chini ya siku 60. Hii ni Sam TV, endelea kupiga subscription na rudi na matukio zaidi. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.